Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Alhamdulillah, leo ni rehma na nuru kwa Mwenyezi Mungu ambaye tupo naye mgeni mwingine ambaye naamini tutaweza kujielezea ni nani, tuweze kumfahamu ni nani, tujue anafanya nini ili tuelekee katika mada yetu ambayo siku ya leo inahusiana na the role of elections in strengthening democracy. Kwa Kiswahili wanasema ya kwamba ni uchaguzi, yani jinsi uchaguzi unaleta manufaa katika kuimarisha demokrasia ya nchi. Na inshallah tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi zaidi. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Kabla tuelekee katika mada yetu leo, tungependa kufahamu jina lako, wewe ni nani, unajihusisha na nini? Jina langu naitwa Mchesia Anyika. Mimi nimesomea international relations na pia mimi napenda sana vijana, mambo ya masuala ya kisiasa. Hivi punde ama karibuni hivi nimechaguliwa kama kiongozi wa special interest groups katika chama cha PNU. Secretariat ya Nairobi. Sasa ndio nimejiunga huko juzi tu. Hata sijakaa miezi 2 hapa. Congratulations, congratulations. Ni furaha sana kuona vijana wakiwa katika nyanja hizo. Na kwa rahisi kuimarisha nchi. Na tukielekea katika mada yetu ya leo, kwanza tufahamu, tueleze nini haswa demokrasia? Kwa ufahamu wangu, demokrasia ni pale ambapo wananchi ama watu ambao wana jamii yoyote ile ina uwezo wa kuzingatia ama kuparticipate in kuchagua viongozi wao. So for me, that is how I look at democracy. That ability of the citizens to be able to participate in determining who their leaders are. Yes. Na tukiangalia, naamini hatuko mbali kufika katika nyakati za siasa. Na tungependa sana vijana waweze kufahamu kwamba kuna umuhimu gani wa huu uchaguzi upande wa demokrasia. Kwanza mnaangalia umuhimu wa demokrasia au uchaguzi katika demokrasia kwa sehemu 3 muhimu. Na kama utanikubalia, wacha niseme kwa Kiingereza. Haina tatizo. The first thing is you hold the leadership to accountability. It is part of the democratic process. The second thing is participation of determining the sovereign leadership of any state. So it is part of the social construct. Na in a country kama hii nchi yetu ya Kenya, it becomes very critical because we are a country of many small nations. So democracy might not be the perfect system of governance, lakini it is the best for this country that is formed up of small nations kuchagua nani atakuwa kiongozi wao. Cha mwisho ni it gives leaders an opportunity to present their manifesto na to perpetuate development. So it gives the citizens the ability to choose a leader that will perpetuate development in the best way possible for them. And then lastly, it is also a human right. Under the United Nations Universal Declaration for Human Rights, it is a human rights for people to participate in the formation of their governments either directly or indirectly. Yes. Kwa nini unafikiria sasa hivi vijana wengi wameamua, kuna wengi sasa hivi wanaamua kwamba hata kuchukua kura kuparticipate in election? Is it because leadership ya nchi yetu tunaona kwamba kuna mahali iko tampered? Kwanza sitaki kusema vijana wengi hawataki kuchukua kura kuparticipate. Vijana wengi wanataka kuchukua kura kuparticipate in the leadership ya hii nchi. Lakini kunatokea shida kuwa uongozi wa nchi yetu ama viongozi generally for a long time wamebakia katika mafikira yale ya kitambo.
So mafikira yale ya kitambo ni vitu kama ukabila, corruption, ambazo vijana wengi hawajihusishi navyo kwa sababu vina hudumu. Vijana hawezi ingia katika siasa kwa sababu hawana pesa. Vijana hawezi ingia katika siasa kwa sababu ya hawajulikani, ila wana nguvu, wana uwezo, wana maarifa zaidi kuliko uongozi pale kitambo, ukilinganisha na uongozi wa sasa. Lakini kikuja kwa upande wa kuchukua kura, personally I believe vijana wanachukua kura. Nimekuwa katika constituency ya Kasarani. Wakati nilienda kubadilisha kura yangu, nilikuwa naibadilisha kutoka sehemu nyingine. Nilikuwa kwa laini for more than 2 hours. So nikisikia watu wakisema vijana hawachukui kura, nashangaa hawachukui kura wapi? Labda tuambiwe the specific places ambazo vijana hawachukui kura. Kwa sababu hii gumzo ya vijana kutochukua kura, nimelisikia hata jana IBC ilikuwa na function, nikasikia wakisema vijana hawachukui kura. Lakini pia kuna the other side of it. Saizi msimu huu watu wanakata kura, wanachukua kura. Lakini mbona hautusikii ikiongelewa sana? Hata katika vyombo vya habari. Hatujaona mabango hata ya ABC, hatujaona zile advertisement. Nakumbuka tukikuwa watoto wadogo, nilikuwa nasikia habari njema kwa watu. Adverts zilikuwa mingi za kuchukua kura. Wakati huu hamna. Sasa inakuwa pia ni changamoto, that information. Na pia tujue nchi yetu, as much as tumeendelea kidogo kiteknolojia vile vile, lakini information haiwafikii kila wote, kwa sababu ya pia vitu kama hivi vile tunaongelea kama umaskini na vinginevyo, access to that information. Na je, unawaza kwamba kuna lile swala kwamba watu wako mashinani, na vile umesema ni muhimu sana watu wapate ile information. Je, kama serikali ama sisi wananchi ama vyombo vya habari vinaweza ungana vipi kuhakikisha kwamba hizi taarifa za kwamba watu kuchukua kura ama ni jinsi gani kuwa na ile knowledge ya election ziwafikie vipi? Kwa sababu wengi katika nyanja hasa kule mashinani, wengine hawana televisheni, na utakuta wengi kufika sana ni ile utakuta mara moja ama wakati kura inakaribia. Natumai hichi ambacho tunafanya hapa ni mojawapo ya zile mbinu za kuhamasisha haswa vijana kuchukua kura. Lakini mimi mwenyewe ningeomba watu wajitolee. Najua vyombo vya habari mingi Kenya zinafanya biashara, zile advertisement ndizo ambazo wanapata mapato yao. Lakini unafikia wale wakati ambapo pia unaangalia nchi yetu tuko wapi, uongozi, tungependa uongozi gani, alafu tunajitolea kupasha habari. Kwa sababu najua Kenya tuko sawa, tuna hizi hata local radio stations ambazo zinaweza tumika, zinafanya mtu mashinani kabisa aelewe that ni muhimu kuchukua kura wakati fulani, ili kujihusisha katika kuchagua kiongozi unayemtaka ama ambaye ataleta maendeleo. Pia inabidi tuanze kuhamasisha umma kwa mambo ya kuchagua uongozi, because they say a leader is only as good as the people that elected him. And also a leader is a reflection of the people. Jinsi gani mnachagua kiongozi wenyu? Mnamchagua kwa sababu ya ukabila, mnamchagua kwa sababu ana hela, kwa sababu amewahonga. Unaona, vitu kama hivi ndivyo ambavyo vinachangia katika kuchagua uongozi. But wazungu wanasema good leadership perpetuates development for the interest of the general society. Lakini ila pia upande mwingine demokrasia ina upungufu wake. Tena nitarudi kwa wazungu, wanasema
Democracy sometimes is a congregation of the fools. Once in a while they elect one of their own. Yeah, so No. yes. So ni kuangalia kama kiongozi unaochagua ni muhimu sana. Yes, kiongozi unachagua. Lakini kwa nini ufikie nyakati za uchaguzi watu wanachagua mpaka wrong leaders? I think it's the lack of voter education. Watu kujua mbona wanachagua viongozi. Because you see elections comes with those emotions. And different people go to the election with different intentions. In this country kwa muda mrefu watu wamechaguana kikabila sana. Especially at the presidential level. Lakini hata ukienda mashinani wengine wanachaguana kifamilia, clans. Tumesikia hivi vitu ambavyo clans. So utapata ile familia kubwa ama clan kubwa itakuwa na uongozi kwa muda mrefu. Ama wanakubaliana huyo atachagua hizo negotiated democracy. Na most of the time hata hii negotiated democracy inaweza enda mrama kwa sababu at what point do you decide that Haifa is a better leader than Anyika? True. Yeah. Inaweza kuwa Haifa amewahonga pesa, amewapa watu pesa wakaamua sisi tumeamua ni huyu na si huyu. Ilhali huyu ambaye hana pesa anaweza kuwa ndiye kiongozi mzuri zaidi. Na hii inaonekana katika viongozi wengi hapa Kenya. Unaweza angalia hawa viongozi vijana wamekuja kama Mheshimiwa Peter Salasya. Ukiona ni kijana ametoka tu from nowhere akakuwa kiongozi na anafanya kazi vizuri. Ingawa na drama zake lakini ukienda kwao Mumias East watu wanampenda kwa sababu ile kazi anafanya. Yeah. That's nice. Swala lingine ni kwamba how do elections give citizens a voice in national decision making? Elections decide, first of all, at the basic level of it gives you the right to participate in governance by choosing the leaders who will perpetuate governance. At a higher level, it is a right to also decide who should be your leader. But also, I think elections should also be taken as a civic duty to decide the direction of development especially. Mimi naichukulia uchaguzi sana sana development wise. That is how it gives the people an opportunity to participate in governance and development of because I believe good leadership will bring about governance and will bring about good governance and good governance will bring about development of society economically, socially and even politically. Institutionalization and all those things. Yes. Naam. Ni yapi mawazo yako kuhusiana na hili swala la kwamba kila ifika uchaguzi lazima kuwe na vurugu? Kwanza inabidi kama nchi ama kama jamii tukemee kuwa na vurugu katika uchaguzi. Kwa sababu uchaguzi haufai kuwa kufa kupona. Uchaguzi it is supposed to be a process, a seamless process. And that's why we have institutions. Lakini pia the main reason why we have violence during election periods ni kwa sababu the lack of trust in the institutions. For us to be, actually our constitution dictates that there should be proper, free and fair elections. Yes. Those are the general principles of electoral process. I think it's Article 81 of the Constitution. And that lack of trust makes people not to trust if the elections are free and fair. That is what leads to violence. But also, if the by-elections that we've had recently are anything to go by, then I think also
violence is organized, especially by politicians and supporters of politicians to achieve certain goals, of which I can't know because I have never been in a space where people are organizing violence to achieve a certain goal. But generally, violence should be condemned. No, thank you so much. And vile umesema kuhusiana na free and fair election, why is it essential for the functioning of the democracy? Free and fair elections, first of all, is what gives credibility to leadership. Kwa sababu wananchi wote, wanajamii wote wanaamini kuwa huyu ndio kiongozi tumemchagua. Wanasema in the democracy, the majority have their way, the minority have their say. If it is free and fair, then even the minority will feel like we didn't get it, lakini inclusivity of everybody. That is why even in our constitution, wanasema in the electoral political rights, Article 38 of the constitution, inasema that we should have fair representation of persons with disabilities, talks about gender issues. That is why we have these 2/3 gender rules debates almost every time we are nearing an election or after an election, kwa sababu ya ile inclusivity. But also, one thing that I will emphasize on is that proper elections can only be done with the electoral management bodies adhering to the rules and procedures put in place by competent organs. This is Parliament and the others. So we need to have these electoral management bodies, the courts, the police force, the parliament being competent enough to put up procedures and regulations that are competent. Only if these bodies are competent enough can the electoral management, now the Independent Electoral Commission, can it be as competent as possible. But if you look at what we've had in the past few weeks, especially with these by-elections, there are people claiming that the police are working with goons. So you see, that is an incompetency on part of the police force, which is part of the electoral management bodies. Thank you so much. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi katika awamu ya pili tuweza kuendelea zaidi Muchesi. Asante. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Muchesi ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini unafaidika na yeye kuhusiana na swala zima la election na masuala ya demokrasia. Ni muhimu sana hasa kama mwananchi kuweza kufahamu kuweza kupiga kura, pia kuweza kufahamu rights zako. Hiyo inakufanya wewe kuwa Mkenya halisi ama kuwa mtu ambaye unaienzi nchi yako. Inakufanya zaidi uweze kufahamu mambo mengi ambayo labda ulikuwa huwezi kuyafahamu. Na mojawapo ni kama haya yenye Muchesi anazidi kuyaelezea katika studio zetu. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena baada ya sisi kutoka kuvuta pumzi, ukiwa nami Haifa Muhammad na pia mgeni wetu si mwingine bali ni Muchesi ambaye anazidi kujuza mengi kuhusiana na swala zima la election, role of election in strengthening democracy. Kuna mambo mengi ambayo sisi kama wananchi tunapaswa kufahamu, ama sisi kama Wakenya tunapaswa kufahamu. Hivyo basi iweze kufanya demokrasia yetu iwe na nguvu, haswa kuhusiana na swala la uchaguzi. Tumeangalia uchaguzi mwingi ukiwa ni wenye maafa, uchaguzi mwingi ukiwa ni wenye ambao hauna natija na sisi, bali tunataka uchaguzi ambao ni wenye amani, wenye nuru, tukiwa tunaangazia ya kwamba tuko karibu kufika katika zile nyakati ambazo tunajua zitakuwa ngumu zaidi kwetu sisi kama Wakenya, hasa tukiangalia matukio ambayo yameweza kupita huku nyuma kuhusiana na maandamano na vitu vingi. Na inshallah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Karibu tena Muchesi. Asante. Na tukiendelea na mada yetu, kwa nini voters education ni very important? Kwa sababu wengi tumeangalia kwamba hawana hii voters education, ndio utakuta vurugu inatokea. Wengi sahii wamethamini pesa kushinda ile right yake kama mwananchi. Sasa
kwa nini iko na umuhimu sana watu kuwa na ile voters education? Voters education is very important for the sole reason of decision making. Decision making in the sense that be far and beyond how to vote, but also what qualities of leaders are we looking for. And I think it is part of the responsibility of government and the bodies that are involved in election to make sure that the national values, according to Article 10 of the Constitution of Kenya, are adhered to. So voters' education is part of it, to make sure that these values are also adhered to as people go into an election period, so that people are not influenced by bribes, they are not influenced by violence, they are not influenced by other factors such as tribalism, nepotism and corruption. Yes. Yeah. Na maana tukiangalia ukienda mashinani, because nakumbuka nyakati zile ambazo niliamua sasa acha nipige kura. Alafu marehemu baba ndo nilikuwa nimempigia kura hizo nyakati. Yeah. Sasa tukiangalia ilikuwa watu wengine anakuambia mimi, ama labda kiongozi amekuja kuuza sera zake. Na kama kiongozi unauza sera, lakini unajua mwananchi anakuambia mimi ukiuza sera lazima unipe mfuko. Sasa unakuta wengi kuwa na ile knowledge ya voters registration, mtu atakuja tu pale sema mimi nangoja tu nitoke na hiyo pesa. Unga. Nitoke na unga. Akipewa 200 yake anajua this is for the day. But I don't know, unaweza waeleza vipi the repercussions of not choosing the right leader, kwa sababu uko na huyu mtu for 5 good years. Yeah. Na yeye hiyo siku amekupea shilingi 200 peke yake. Hiyo shilingi 200 it's not a sustainable project ambayo itakufikisha mpaka miaka 5. Je, hili linakuwaje? Kitu cha kwanza inabidi tujue kwamba tunaishi katika nchi ambayo ina umaskini. Ndiyo. Ni kweli saa zingine watu kuja hizi mikutano za kisiasa. Ndiyo. Si kwa sababu wanataka mwaka ujao itakuwa mingi sana. Yeah. Si kwa sababu wanataka kusikia ambacho utasema. Ndiyo. Ila kile ambacho utapeana. Lakini pia ni wakati wananchi wajue kwamba ni muhimu sana kuchagua uongozi mzuri, si kwa sababu ya kile ambacho umepokea, ila ya kile ambacho utapokea. Mmoja alisema jitahidi sana unapoenda kule. Yes. Ukisema unakula pesa, lakini chagua kiongozi mwenyewe anakufaa. Exactly. No. And for me, hata mimi nina hizo fikra. Ndiyo. Ukweli ni kwamba ukipewa hizo hela chukua. Maisha ni magumu. Kura piga kwa kiongozi ambaye anafaa. Naam, shukran sana. Kitu kingine ni kwamba what role do independent electoral bodies play in boosting public trust? Independent electoral bodies basically are like the referees. Kama mnacheza mpira na uone referee anaegemea upande mwingine, unapoteza imani. And I think that's something ambayo imeteka toll in Kenya. Yes. Pahali pakubwa sana. Pahali pakubwa. Ile kwamba mtu habakie kuwa katikati, utakuja analin na upande mmoja. Yeah. And I think in this country, apart from the 1990s elections, 2007 ilikuwa the climax of it. Pale ambapo unaona kwa ukweli kabisa hata ule mkubwa wa tume ya uchaguzi anashindwa kuamua nani ndiye kiongozi. No. Because of the pressure he's getting from the background. Kweli. Pia 2017 we saw an election was nullified, ilifutiliwa mbali kwa sababu ya wizi wa kura na pale. Ndiyo. So the independent electoral bodies, kama ambavyo nilisema pale awali, kuwa they need to stick to the rules and regulations. Na jana nilifurahi sana nilipoona chairman wa tume ya uchaguzi akisema we will not be swayed by emotions or intimidations. We will stick
to the rules and procedures. That is the way to go. Na mimi hata kwa hizi by election naweza sema the IEBC itself tried to do a very good job. Lakini pale ambapo tuliangushwa ni katika tume ya wanapolisi. The police force I think was the one that in my own assessment from an outsider's perspective the police was a weakling to the by-elections and I hope they will not be a weakling to the general elections because it's something ambayo itakuwa crucial sana. Exactly. Na vile umesema kwamba tume ya uchaguzi imeanza kufuata mkakati yake, sio kama vile ilivyokuwa kitambo. Maana tukiangalia yule mwenye kiongozi wa tume ya uchaguzi mwenye alikuwa ametoka, kulikuwa na mambo mengi ambayo yametokea chini hapa na pale. Na natumai tume ya uchaguzi yenye imechukua usukani sahihi itakuwa ni yenye kuhakikisha kwamba inafanya free and fair election. Sababu lazima ya hapo I think 2027 inafaa kuwa itakuwa a very crucial election. A very crucial election. And tukiangalia tukifananisha na maandamano yenye yametokea hizi za recent za nyuma, imekuwa ni kama pia imeleta mtafaruku wa vile elections. Unajua wanasema hata Tanzania ilikuwa quarter finals, ilikuwa semi-finals, Uganda itakuwa quarter finals, na Kenya itakuwa final. Na hicho kinakuambia kama mtu alisema ukiona watu kama Watanzania kwa mfano wameamua na hawakuwa zile enzi. Cha kushangaza ni kwamba wanasema Kenya ndio mmekuwa walimu. Sisi ni walimu ndio, lakini hakuna walimu mbaya. Maana tunaambua sisi ndio tumekuwa walimu wa kuweza kuwafundisha wale wengine. Lakini somo la demokrasia na kupigania haki zako si somo baya. So kama Watanzania wamejifunza ni vizuri. Na maana utakuta nchi jirani wanajitahidi, wanataka ile constitution iweze kubadilika. Kwa sababu sio kama yetu. Yetu iko na freedom of speech na kila kitu. Lakini ukiangalia pia zile uchaguzi zilizotokea Tanzania, wengi wao hawana ile pia freedom of speech. Utakuta like a small thing ilifanya mtu anafungwa jela. Rather than Kenya wako na ile freedom of speech and so on. Sasa unakuta mtu anafanya kile anataka. But then inafaa pia tuangalie repercussions. The coming years are not easy. Wanasema your freedom ends where my freedoms begin. True. Ila pia serikali inabidi jitahidi for us to go forward, to progress, not to regress. Kabisa. Kabisa. Na tukiangalia swali lingine ni kwamba how do election make leaders accountable to citizens? Na mahali ulikuwa umegusia accountability. Can you explain it further? Elections actually call leaders to order. Na mimi ningependa kutumia mfano wa serikali yetu ya sasa. Ukiangalia vizuri, kuna miradi mingi sana wanazindua wakati huu. Saizi ukiingia hata kwenye mitandao, social media, utaona sana wanaongelea barabara gani inajengwa, tumeanza hapa, Talanta Stadium hii iko hapa tu, utaona vitu kama hivyo. And that is a form of accountability. Lakini kwa nchi yetu, it has not been a culture. True. That is why you are saying it's like a panic development of which si vizuri pia. Kwa sababu hujaipangia kwa bajeti. So ikikuja tu hivi inafanya pia nchi inaweza umia pale mbeleni. Ila elections as a form of accountability inakumbusha kiongozi wakati wako ni mfupi. Fanya maendeleo ya wananchi ndipo sasa ukupatie nafasi tena. Ila pia usipofanya maendeleo kulingana na matakwa ya wananchi, watakunyima hiyo nafasi wape mtu mwingine. Na tumeona vitu hii mambo ya accountability sana, especially kwa magavana. Ni kitu ambacho kimeangaziwa sana. Tukiangalia kina Sifuna wakiwaoji magavana jinsi ya vile wanatumia hizi pesa kufanya miradi ni gani yenye imefanywa, na
wanaangalia okay, huu mradi ule utengeza imecost pesa hizi pesa zingine zimeenda wapi? Pia tukiangazia hiyo mambo ya magavana, even though hizi impeachments, kubanduliwa kwa magavana saa zingine ni personal interests za MCAs. Wakati mwingine imekuwa pia county interests development. And I think the best example ni Makueni wakati wa Professor Kivutha Kibwana. Unakumbuka MCAs walikuwa wanataka kumbandua because of their personal interest. Lakini profesa akakuwa mgumu akasema, mimi nafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Makueni. Mkitaka kunibandua ni sawa, wacha tuvuje county, sisi wote turudi kwa uchaguzi tuone nani atachaguliwa. Kwa sababu alikuwa anajua kwa roho yake yeye anafanyia wananchi kazi na wananchi pia walikuwa wameona. So I think it's also a good form of accountability because he was ready to subject himself back to the people so that the people decide who is really working for the people. Hata mwananchi hapo anahisi kwamba nimehusishwa ndani ya hichi kikao. Sio kama ile unakuta tunaambiwa like okay, we are going to discuss concerning a such an project inafaa kukua, lakini at long run ile project unakuta ikui. Cha kushangaza ni kwamba ikifikia I think ni hizi zenye watu tunafanya in certain counties, nimesahau jina yake, ile ambazo tunaenda public participation tunafanya in counties, but wengine wanasema kwamba like their opinions are not taken up. It's like it's just a picture picture kwamba wametimiza whatever is in the constitution like public participation inafaa kuwa hapo, lakini ukiangalia nyuma ya curtain ni kwamba zile opinion ama ile masuala mbalimbali huwa hayafiki kule. Na hapo ningechangia kwa kusema kwamba it's the lack of institutionalization ambayo inafanya public participation is taken like a rubber stamp. It is not taken easily. Na pia ni ule ukosefu wa kujua kwa upande wa wananchi ni vipi ambavyo tunaweza tumia constitutional means to push through some of the things that we want. Ila when I say the lack of institutionalization, there are three arms of governance: the judiciary, the executive, and the legislature. These three arms, they should be independent but interdependent. Ukiangalia vizuri kwa umakini, especially our judiciary, it's like an extension of the executive, ambavyo haifai. Ndio kwa maana wabunge kwa urahisi wanapitisha finance bill. Wananchi wakiamua hawaitaki, alafu rais haifutilie mbali, bado wale watu waliipitisha wanampigia makofi kwa sababu ya kukosa ile independence in the institutions. Shukran sana. Na tukimalizia mwisho ni kwamba labda ni wasia gani ungependa kuwampea vijana kuhusiana na maybe na election ambazo kama elections zinakuja, because you don't know what happens hapa katikati. Unaweza sikia mtu amefariki or something happens, mtu akakuwa impeached na decide kuchagua mwingine. So ni labda ni ushauri gani ambao ungependa kuwapa vijana? Ningependa kuambia vijana kitu cha kwanza na cha muhimu kwanza ni tuchukue kura. Chukua kura ukae nayo. Alafu tungoje kutumia hiyo kura kwa uchaguzi. But also as young people, we need to not be absolutists. Let us go for the best available options as we look for the better options. Especially for me in 2027, there should be no sentiments on when it comes to elections. People should go to the ballot and elect their leaders. Just participate first of all. Najua vijana wengi wanajihisi ni kwamba hamna options za kutosha, kwa sababu options ambazo tunazo mara mingi zingine zinaitwa uongo, zingine zinaitwa ukabila, zingine vijana wanataka ajenda ya kuwapa vijana kazi, tunataka ajenda ya kuendeleza nchi, especially economically. And I feel like in 2027 the economic question will be on the ballot. But in this country we don't lack talent,
we don't lack human resource, we don't lack resources, we are just poor in leadership and management. Yes. Yeah, management. So lakini as much as we lack that, kuna uongozi kuanzia MCA paka rais. Kama rais hakupendezi, zile options zitakuwa hazikupendezi. Chagua MCA wako, chagua mbunge wako, chagua governor wako. In fact, I tend to believe if we have a strong parliament, hata rais hatakuwa shida kwa nchi. Because parliament is where the laws come from and where the real things happen. And if you have a good county governor, development will not be a problem. Yes. Thank you so much Muchesia kwa kuweza kuwa na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Umeweza kuelezea vizuri. Naamini mwananchi yote ambaye anatazamia chaneli yetu atakuwa anafaidika sana na kile ambacho umeweza kuwasilisha. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho, ukiwa nami Haifa Muhammad na mgeni wetu si mwingine bali ni Muchesia. Umeweza kufahamu mengi ambayo yameweza kuwasilishwa ndani ya studio zetu, na inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia Maasalamu.